Wiki hii tumeweza kutembelea games za basketball zinazoendelea pale viwanja vya Gymkhana Spider, watatu basketball kwenye games za 3-on-3 ambazo zinaendelea pale Gymkhana, chini ya Mkwabi ambaye ndo anasimamia haya mashindano. Wiki hii wameweza kupata semi-finalist ambao watacheza next weekend, semi-finals na pia na finals kwa ajili ya kumaliza mashindano haya ambayo yameweza kufanyika zaidi ya miezi miwili kwenye viwanja vya Gymkhana Spider. Finalist waliopatikana na pia nini ambacho tunatarajia kwenye weekend hii kwenye viwanja vya Gymkhana Spider pale. Unajua mpaka sasa hivi unajua niko kwenye pressure kwa sababu shida yangu kwamba iishi, lakini pia kuisha kwake inaisha kwa njia gani? Kama hivyo ulivyosema kama naenda kwenye finali, wiki ya finali ambayo ni finali na finali. Issue ni watu kwanza kuelewa zaidi 3-on-3. Kwa sababu wanavyoelewa zaidi watu wengi inakuwa ni nyepesi hata msimu wa pili utapokuja kwenda vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo kubwa zaidi ni kukuza wale wachezaji uwezo wao kila siku ionekane hii game sasa hivi kwa Afrika au duniani inakuzwa sana 3-on-3. Kwa hiyo na kwetu iwe jambo la kawaida. Kwa sababu tunategemea kadri tunavyozidi kwenda mbele Tanzania nzima iwe na hiyo kitu cha 3-on-3 ifanyike kwa mara moja. Lakini niendaje, lazima watu wamalize ili vingine vingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ulivyouliza swali lako kwamba nimejipanga kwanza kwa sababu ya hiyo nusu finali, umeona, na finali kwa siku moja. Sio jambo jepesi. Ni changamoto bado, lakini najua kwa uwezo wa Mungu na wachezaji, sababu wote wanajielewa sasa hivi, inawezekana. So issue ya pesa tu, sijui issue au kuonekana sehemu zingine, ni issue kwamba game wanapenda na watu wanataka kufurahia. Na nitachokifanya kwenye finali haitakuwa running time. Umeona, itakuwa stopping time ili watu waweze kuenjoy zaidi. Yeah. Ni timu gani zilizoingia kwa finali? Kuna timu nne ambayo ni Peninsula na wameingia, kuna Tabata Weusi, kuna Mikocheni na Kariakoo. Lakini pia tutakuwa na game katikati ya hii ya finali na finali hapo. Tutakuwa na game ya wasichana ambao Jumamosi wao tutafanya mzunguko wao wote kwa 3-on-3, na finali itakuwa ni Jumapili hiyo ambao watakuwa wameingia hapa kati. Yote kuonekana pia washa pia wanaweza. Kwa hiyo watakuja kote kote. Kwa hiyo si ukashangaa season ijayo kama tuna ligi moja lakini na timu mbili tofauti. Mashabiki kama kawaida hapa BBK ni pajuhu ya niwa kwa angushi watu. Mimi napenda watu wapate burudani. Watu wasalee kwa Jumapili yani. So uende sehemu za ajabu ajabu, njoo uwanjani uangalie starehe ambayo ipo yani ya watoto ambao wapo mjini. Hicho ndo nawaahidi watu, starehe itakuwa hapa. Pamoja sana.